hii ni habari za umoja wa mataifa kutoka new york City. tuliokuandalia leo kutoka umoja wa mataifa kuelekea siku ya kimataifa ya chakula tunabisha hodi tanzania kuona ni kwa vipi umoja wa mataifa kupitia shirika lake la chakula na kilimo fao limebisha hodi shuleni kuimarisha lishe bora sio tu kwa wanafunzi bali pia na familia zao <tutu> na katika mashinani leo ni siku ya mwanamke wa kijijini umoja wa mataifa unaelezea jinsi mbinu za asili za kilimo zimemwezesha mwanamke kupeperusha bendera ya kilimo hai karibu ni jumanne ya tarehe 15 ya mwezi oktoba mwaka 2024 siku ya kimataifa ya mwanamke wa kijijini na mwenyeji wako ni mimi anold kayanda kutoka hapa makao makuu ya umoja wa mataifa New york marekani leo tutakuwa na mada kwa kina ikimulika mafunzo ya kilimo shuleni huko tanzania kwa ajili ya kuboresha lishe kuelekea siku ya kimataifa ya chakula kesho oktoba 16 lakini kwanza ni mktasari wa habari ukiwasilishwa na cecil kariuki asante Arnold licha ya mashambulizi awamu ya pili ya chanjo kwa watoto dhidi ya polio huko gaza iliyoanza jana imeendelea leo jumanne eneo la kati mwa gaza na hadi sasa watoto wapatao 93 wenye umri wa miaka kumi wameshapatiwa dozi ya pili mkuu wa shirika la umoja wa mataifa la kuhudumia wakimbizi wa, wa kipalestina unrwa filipe lazarini kupitia mtandao wa amesema hatuwezi kupatia watoto chanjo chini ya anga lililosheheni mabomu pande zote zilizingatia makubaliano ya awali na kusitisha mapigano shirika la umoja wa mataifa la mpango wa chakula duniani wfp hii leo linatoa wito wa msaada wa dharura kuepusha janga la kibinadam eneo la kusini mwa afrika kutokana na ukame uliochochewa na El nino msemaji wa wfp thomson piri amewaambia waandishi wa habari wa huko jeneva uswisi hii leo kuwa watoto milioni 21 wanaotapia mlo kwenye eneo hilo kwa jamii nyingi hili ni janga mbaya zaidi la chakula October, katika miongo kadhaa oktoba ni mwanzo wa msimu wa mwambo na kila mwezi unatarajiwa kuwa na hali mbaya zaidi kuliko uliotangulia hadi msimu wa mavuno machi na aprili mwakani na ubia mpya wa kutokomeza watu kukosa utaifa umezunduliwa huko jenever uswisi ukilenga kutokomeza hadhi hiyo inayoathiri mamilioni ya watu duniani zaidi ya nchi mia mashirika ya kiraia taasisi zinazopigia chepuo kuondokana na hadhi hiyo wanazuoni na wadau wengine wameanzisha ubia huo ikiwa ni kuendeleza kampeni za mwongo mmoja iliyopatiwa jina mimi ni wa au I belong mwisho wa muktasari wa habari kwa kwa arnold asante sana sesil kariuki kwa kutuletea muktasari wa habari hapo baadaye ni mashinani tutakwenda zimbabwe kumulika mchango wa wanawake wa vijijini katika mbinu endelevu za kilimo usibanduke tafadhali Toka New York,

ni habari za umoja wa mataifa kutoka hapa marekani kupitia katika chaneli yetu ya youtube habari za un na pia katika televisheni wa shirika na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni n orgs hapo utapata taarifa makala video pamoja na maelezo mimi ni anold kayanda tunasonga mbele na sasa ni wasawa wa mada kwa kina haki ya chakula kwa maisha bora na mstakabali bora hayo ndio maudhui ya siku ya kimataifa ya chakula itakayoadhimishwa kesho oktoba 16 duniani kote shirika la umoja mataifa la chakula na kilimo fao linasema wakulima duniani kote wanazalisha chakula cha kutosha kulisha wakazi wote wa dunia lakini bado njaa imeshamiri takriban watu milioni 733 wanakumbwa na njaa kutokana na sababu mbalimbali mbali. ikiwemo hali ya hewa hali ngumu ya uchumi ukosefu wa usawa na magonjwa hali inakuwa mbaya zaidi kwa watoto wengi wakiwa kwenye kaya za kimaskini ikiwemo nchini tanzania ambako fao nchini humo kwa kutambua hilo imechukua hatua kuanzia shuleni kama anavyosimulia bosco cosmas kwenye mada hii kwa kina kabla ya mradi hu pamoja na wa walikuwa dalima tu funzwalikuwanalimatano zao za kawaida za asili ni emile mfamo mwalimu na afisa elimu awali na msingi wilaya buhigwe mkoani kigoma kaskazini maghribi mwa tanzania akieleza hali ya kilimo shuleni kabla ya mafunzo utajiuliza ni mafunzo yapi ya ni mafunzo yaliyoandaliwa hivi karibuni na fao kwa kushirikiana na shirika la uchumi na maendeleo ya jamii vijijini rekoda chini ya utekelezaji wa programu ya pamoja ya kigoma awamu ya pili wilayani buhigwe ambako wamezindua mpango wa kuwajengia uwezo wa na wanafunzi wa shule za msingi kuhusu mbinu bora za uzalishaji wa mazao yenye lishe lakini hali ya lishe miongoni mwa wanafunzi mkoani kigoma iko vipi hawamu bakari tambwe ni afisa elimu taaluma mkoa wa kigoma mkoa wa kigoma una shule za msingi 702 na mbili. wanafunzi laki wanafunzi wanaopata chakula ni 240,007 sawa na asilia h na chakula shuleni kuna changamoto nyingi kwanza moja maungulio ya watoto kuwa mazuri shuleni mbili, 40, mbili, mbili. mbili uwelea watoto darasani utokuwa nzuli tatu taaluma kushuka nne mtoto kuwa amezubaazubaa darasani si mchangamfu mengi yatafanyika kwanza mmoja shule zitakuwa na bustani za mazao ya bogaboga boga, bustani za mahindi maindilishe viazilishe maharagilishe ugaji wa kufu bta hata sungura kwa ajili ya matumizi ya watoto shuleni hii itasaidia sana kuongeza taaluma katika shule hizi na hatimaye taaluma katika wilaya ya buhigwe na mkoa wa munu haule ambaye ni mkuu wa idara ya kilimo mifugo na uvuvi wilaya ya buhigwe akafafanua washiriki wa mafunzo na kitakachofuatia baada ya mafunzo katika halmashauri yetu ya wilaya ya buhigwe tumekuwa na changamoto sana ya lishe mashuleni ni shule chache sana ambazo tunatoa chakula na pia wanajihusisha sana na kilimo cha mazao ambayo angeeza kuwasaidia wanafunzi katika lishe nashuleni kwa hiyo tunatarajia katika utekelezaji wa mradi huu shule nyingi zitakuja kunufaika baada ya hizi shule tano za awali kuanza kulisha watoto mashuleni tunataraji pia shule nyingine zitajifunza kama ambavyo wito umetolewa katika mafunzo haya kwamba katika hizo kata shule nyingine zote zishiriki katika kuiga yale ambayo shule hizi zilizoteuliwa zitafanya kwahio tunaamini kabisa kiwango cha lishe mashuleni ambacho kuko chini sana katika halmashauri yetu itaongezeka kutokana na utekelezaji wa ai mwalimu emile anaelezea kilimo kabla ya mafunzo una shule ya kidelema mwakajana walianilima ekari ale wamekuna makana nne lakini kwa sasa <coughs> wanafunzi hamsini kutoka kila shughuli ambao watahusika katika kupanga um, na kutuza mifugo kama vile puku ambayo watakuwa wamepewa na watapewa mbegu watakwenda kupanda manyumbani kwao tunaamini kwamba manyumbani kwao watawajengea uwezo wazazi wao ambao wengi wanataka hawajasoma kwa sababu watakuwa wamepata mjini bora za kilimo na mbinu bora za rishi kwa hiyo tunaamini watawawezesha wazazi wao na hii tarita iakti kwa jamii yetu tumezoea tunakula kwa ajili ya kujaza tumbo lakini kwa sasa watoto watawawezesha wata wazazi wao nakuwaeleza kwamba vyakula vilivyoongezewa hishi vina manufaa kwenye pili yao hasa tukiangalia vyakula vilivyoongezewa ayani na zinki na watawaeleza wazazi na wazazi nao watawendelea kuwaelimisha wana wengine kupitia vipindi vya mafunzo kwa walimu jumla ya wanafunzi mia mbili na hamsini katika shule tano watajengiwa uwezo kuhusu mbinu bora za kilimo cha mahindi ya provitei maharagwe yaliyoimarishwa na madini ya chuma na zinki viazi vitamu vyenye lishe na mboga mbalimbali na matunda matarajio hayo yakawekwa bayana na graian shalali mwalimu shule ya msingi utaongeza hali ya watoto kujifunza lakini pia utayari ketu a tutapata matokeo mazuri lakini pia udumavu wa kimwili na akili tunaamini utakwisha kwa watoto wetu shukrani sana bosco cosmas kwa mada hiyo kwa kina na kila laheri walimu na wataalamu huko kigoma tanzania kwa kusongesha lishe bora kwa wanafunzi wa kaya kupitia mafunzo ya fao na sasa ni wasaa wa mashinani na leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya wanawake wa vijijini ninampisha moshekile mlalazi huyu ni mkulima kutoka gokwe kaskazini mwa zimbabwe ambaye kupitia video ya fao anatueleza kuhusu mbinu yake ki ya kilimo hai ya kuchanganya mazao aliyojifunza kizazi hadi kizazi ilivyochangia katika lishe bora bayonai ya kilimo na pia kuongeza kipato nafanya kazi shambani na familia yangu ambapo tunalima mahindi karanga mtama ulizi na alizeti na sasa pia tunaweza kuwa na mifugo na inapoongezeka kwa idadi tunauza baadhi yao ili kupata pesa za kulipia ada za shule kupitia kilimo hai tumejifunza kuwa bayoanwai inatusaidia kwa kutoa suluhisho kwa changamoto mbalimbali mbali, na inatoa huduma tofauti kuanzia kwenye mazingira hadi binadamu kujua haya yote kunanifurahisha kwa sababu kunaniwezesha mimi na familia yangu kujikimu kimaisha kuwa na mazao mengi katika mradi wetu kunatuwezesha kuuza zaidi jambo ambalo linatusaidia kulipia ada za shule za watoto wetu ili waendelee na maisha yao kama watu waliosomahekobi mlalazi na asante sana fao kwa kuendeleza kilimo hayo miongoni mwa wanawake wa vijijini basi nami nakunja jamvi la leo lakini tukutane tena kesho kutwa alhamis kwa jarida lingine la video na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku kwa hiyo kesho jumatano utapata habari za umoja wa mataifa hata hivyo kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya youtube habari za un na pia katika ukurasa wetu wa x tafuta at habari za un kumbuka pia kupakua ap yetu ya habari za un katika play store na App store basi kufikia hapo kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili mimi ni arnold kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka new york marekani